sahau ku subscribe, ku like, ku comment, ku share na ku turn on notification. Chal TV tukikuletea habari za magazeti leo tarehe 12 ya mwezi wa 8 mwaka 2020, siku yako pendwa kabisa ya Jumatano. Tukianza na gazeti la Habari Leo, upande wa michezo unakutana na kwamba Sure Boy aondolewa sokoni. Mchezaji wa Azam Sure Boy ameondolewa sokoni baada ya klabu nyingi kushindwa kufikia dau ambalo Azam amelitoa. EDC ashindwa kusomewa mashtaka. Hii ni kuhusiana na kesi inayomkabili EDC Sultan. Yanga Sport Club ya mnasa Mgana. Klabu ya Yanga imeweza kumnasa Mgana huyu na ameshasaini rasmi pale Yanga na amefurahishwa sana na usajili huu. Morrison pasua kichwa TFF. Ni kwamba kesi ya Morrison na klabu za Simba na Yanga bado haijafikia tamati mpaka leo. Serikali yajitosa usajili, na hii ni baada ya kuruhusu wachezaji zaidi ya 10 kusajiliwa kutoka nchi za kigeni. Andres Pirlo akusudia kuisuka upya Juventus. Hii ni habari kutoka nyingine zako pendwa kabisa la Jamvi la Habari. Upande wa michezo ni kwamba kocha mpya wa Juventus amejipanga kuhakikisha kwamba anatengeneza klabu ya Juve ambayo imetulia kweli kweli. Dr. Abasi, serikali kuzuia wachezaji wa nje wenye historia mbaya. Asema hila Morrison acha lipite kwanza. Shauri la Yanga, Morrison bado kala moto. Kamati kutoa uamuzi leo. Ni kwamba mpaka leo hii tamati ya kesi ya Morrison haijafikia mwisho. Kwa hiyo huenda kamati ikatoa uamuzi leo. Yanga leteni dola 800 mchukue Chama Magoli. Ni kwamba klabu ya Simba imewapa dola 800 ili Yanga aweze kumchukua ni mchezaji Chama. Mwinyi Zahera kocha mpya Gwambina FC. Ni kwamba klabu ya Gwambina FC imemsajili Zahera kama kocha mpya. Kadbi amwagia sifa Nicki Minaj. Ni kwamba mziki Kadbi ameweza kumwagia sifa mwanamuziki mwenzake Nicki Minaj. Ukija jiji upande wa michezo unakutana na Azam ya gomea shilingi milioni 45 kumwachia Sure Boy. Ni kwamba klabu ya Azam haitaki kumwachia mchezaji wake Sure Boy kwa dau dogo, anataka dau kubwa kweli kweli. Striker Asante Kotoko atua Yanga Sport Club. Pia usajili unaendelea ambapo striker huyu atatua Yanga Sport Club. Zahela aibukia Gwambina FC. Ni kwamba Zahela amesajiliwa na Gwambina FC. Ukija kwenye zako pendwa kabisa la Mwana Sporti sehemu za nyuma, unakutana kwa tetesi za mastaa majuu. Chelsea yaichokoza Madrid kwa Vinicius. PSG Arsenal nao wamu. Ni kwamba klabu za Chelsea, Madrid, pia PSG na Arsenal zipo katika msafara wa kumfukuzia mchezaji Vinicius. Kwa hiyo tuone nani anaweza kumpata mchezaji huyu. Mkali wao Ronaldo amepiga bao kila dakika kwa dakika 81. Kane 126. Ni baadhi ya wachezaji ambao wameweza kufanikiwa kupata goli kila dakika ndani ya dakika 81. Ukija kwenye zako pendwa kabisa la Mwana Sporti sehemu ya mbele, unakutana bali kama Simba ya ukota dodo kwa Onyango. Unaambiwa gol wakubali. Mabosi wa Gor Mahia wamekiri Josh anatua kuungana na Kata na Kagere ndani ya Msimbazi. Na hii ni kuhusiana na usajili ambao Simba amefanya. Huu usajili sio wa mchezo, huenda ukasaidia klabu ya Simba kusonga mbele. UEFA Champions League robo finali leo Jumatano ni Atalanta vs PSG saa 4 kamili usiku. Borja Sogne rasmi Yanga. Sogne afichua kila kitu wa Kongo muda wote. Sikia hii mpya ya Sancho. Vituko utamu ligi ya wanawake. Lage ndo laga. Morrison dakika 10 tu kuisha. Ni kwamba baka sasa haijajulikana nini hatima ya Morrison. Asa ukijenzi zako pendwa kabisa la championi, unakutana Moyo ashusha steka matata Simba. Ni kwamba bosi wa Simba Mo ameshusha steka matata katika klabu ya Simba. Kocha Msauzi apewa Yanga. Aanza mazoezi kwa Mkwala. Ni kwamba kocha mpya katua pale Yanga. Hanspop ashangilia ngoma ya Lala sale siku ya pili. Ni kwamba baadhi ya viongozi wa Simba wamefurahishwa na kesi ya Morrison kuendelea kulala. Defender mbili za mlinda Morrison da. Ni kwamba Morrison ndio vizuri kabisa
pale Dar es Salaam. Yanga ya msajili Streka Lasta kwa miaka miwili. Mwenyewe aga ni yule laia wa Burkina Faso. Saa mbili tu masta wapya watikisa Yanga. Mwamnyeto apewa program tatu wapagawisha mazoezini. Yanga yatuhumiwa kufoji barua ya Sure Boy kuondoka Azam. Hii ni baadhi ya habari gazeta kupendwa kabisa la Champion. Kwa leo tunaishia hapo. Tunaomba usahau kusubscribe, kulike, comment na kushare. Asante na karibu tena.